Asalamu alaikum, popote pale ulipo mwanaspoti wa Sports Eye Alert. Makinika sasa tufanye nyugani, daima niite Brian Mose. Na tuanze na taarifa ya timu ya taifa kandanda Harambee Stars ya Kenya, na ni kwamba kocha mkuu Engin Firat ameisha kuwaita wachezaji 23 wa mwisho kikosini ambao watashiriki mechi ya kirafiki dhidi ya Iran. Wachezaji hao wanajumuisha makipa Patrick Matasi wa Kenya Polisi. Kumbuka Patrick Matasi awali alikuwa mchezaji wa Taska, lakini safari hii ni sajili mpya ya Kenya Polisi. Yeye ni Otieno wa Zesco, Brian Odhiambo wa KCB. KCB ni timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Kenya. Safu ya kulinda ngome itakuwa inaongozwa naye Joseph Okumu wa Gent, Brian Mandera wa Sundowns, Johnston Omurwa wa Estlela, Eric Ouma wa AIK, David Ocheng wa Madhare United. Kumbuka Madhare United ni timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Kenya. Daniel Yanyembe wa Viborg, Daniel Sakari wa Taska. Kumbuka Taska ni bingwa mtetezi wa ligi kuu taifa Kenya, sambamba na Abdi Omar wa Kenya Polisi. Safu ya kati itakuwa inachezwa naye Amos Nondi wa Ararat, Richard Odada wa Philadelphia Union, Teddy Akumu wa Sagani Tosu, Alpha Onyango wa Gor. Kumbuka Gor ni miamba wa ligi kuu taifa Kenya, wakiwa wameshinda mataji mengi zaidi ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu taifa Kenya. Kenneth Muguna wa Azam. Azam ni timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Tanzania. Abdar Hassan wa Bandari. Bandari ni timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa Kenya. Duke Abuya wa Kenya Polisi. Wilkins Ochengi wa FC Copa, sambamba na Victor Omune wa AFC Leopards. Safu ya kusaka mabao itakuwa inaongozwa naye Elvis Rupia wa Kenya Polisi, Alfred Scriven wa AIL Hod, sambamba naye na Michael Engineer Olunga wa AIL Duhail ya Qatar. Kumbuka mtazamaji kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni Facebook Sports Eye Kenya, Instagram Sports Eye, sambamba na Twitter ikiwa ni Sports Eye Kenya. Sasa tamati nimefika mie Brian Mose, mtazamaji wa Sports Eye Arat. Tukutane baadaye. Kwa heri ya kuonana.